nitauliza swali. Kama ni Olive, unainua kiatu cha Olive juu. Aya, kama ni wewe, Olive, unainua kiatu ya Rofa juu. Sawa. Asa tuande. Tweki ni vya chini. Ni chini kakisa kwa hesawa. First question. What's the best dancer between the two of you? Who is a better cook between the two of you? Who says sorry? Wa kwanza kikoseana. Now that men appreciate you more than that, I have to control the remote sana sana kwa hiyo nyumba. Who's smarter between the two of you? Hey. Who was the first one to admit ya kwamba anapenda mwingine? Magic between the two of you. Kukua na hile pesi ya mwisho pari kwa mwisho. Nani ya tawakule hiyo wa mwisho?